Bali na hayo, wafanyabiashara katika soko la Lumakanda lililoko katika jimbo la Lugari, kaunti ya Kakamega, wanakadiria hasara kubwa baada ya moto kuharibu mali yenye thamani ya maelfu ya dola. Moto huo ulisababisha uharibifu mkubwa, huku wafanyabiashara wakikadiria hasara yao kwa kuwa kubwa zaidi. Mwandishi wetu Faith Nyongesa anazamia taarifa hiyo. Moto huo unaodhaniwa kuanzishwa na mtu asiyejulikana ulizuka muda mfupi baada ya saa 9 alasiri na kusambaa haraka, ukisababisha uharibifu mkubwa. Kuenea kwa haraka kwa moto kulisababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara wa sokoni na kuacha wengi wakiwa katika hali ya mshangao na tabu ya kifedha. Nimepoteza vitu vingi sana. Niko na mzee mgonjwa, hata sijui nianzie wapi. Machines zangu zote zimeungua. Mama, hiyo kibanda yangu kianza kufunguliwa ndani ni vumbi kila kitu. Kuna hapa dada amepoteza vitu electronics nyingi sana. Kuna mwingine hapa duka limeugua, hata saizi yako kwa nyumba kuongea ni kazi. Na ni watu 17 wameadhirika. Washington Shibo, mwenyekiti wa soko hilo, alieleza huzuni ya wafanyabiashara, akisisitiza adhari kubwa ambayo moto umekuwa nao kwa biashara zao. Ameomba serikali kuanzisha kituo cha zimamoto katika eneo hilo ili kujibu haraka dharura kama hizi katika siku zijazo. Fae kwa dhiki ndiye rafiki. Iko pesa ya disaster, ndio hii disaster imetokea. Hata representative wake kuleta tu habari peke yake hajaonekana. Sisi ulipa pesa ya kuzima moto 1500. Na hii tumesema na tunarudia, kama hawatasaidia hawa akina mama next year, sisi ushuru hatulipi. Saidia hawa watu ambao walichomewa jana, at least tu jinsi pasta amesema hapa, wapewe katu kadogo kadogo ili maisha yao iendelee. Si ni kweli? Mimi najua ya kwamba county government iko na pesa ya emergency. Siku za Oparanya ilikuanga 50 million. Saizi, mimi naomba governor, kwa hiyo pesa ya emergency, akuje afanyie watu wa Lumakanda. Na pia mimi naomba, kwa maana mimi kama mama, budget yangu ni kidogo. Mimi nitamwambia ile nitatoa kwa budget yangu kidogo. Sina mna hivyo? Budget kubwa iko kwa county government. Pia naomba, kwa maana hii mambo ya mioto iko kila mahali, tungekuwako na fire extinguisher. Msaada kutoka kwa serikali na mamlaka za maeneo utakuwa muhimu kwa wafanyabiashara waliokumbwa na janga hili ili waweze kujikwamua na kulinda biashara zao kwa siku zijazo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Faith Nyongesa.